Tukuze Mungu wa mwanzilishi. Maana hakuna aliye kama yeye. Ni mengi ametenda na uzima. Makofi, makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa. So beloved brethren. Mungu ametuwezesha tena. God has enabled us again. Kuiona siku ya Alhamisi. To say this Thursday. Hii ni mapenzi yake. This is the will of God. Hii ni siku ya maombi. This is a day of prayers. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo leo ni siku ya maombi. So this is a day of prayers. Mungu wa mama mwanzilishi. God of the founder mother. Ndiye ametuwezesha. Is the one who has enabled us. Tumekuja tena. We've come again. Maana alitupa kuiona hii siku. Because he gave us to see this day. Kuja kwetu hapa. Our coming here. Lengo letu ni moja tu. The idea is one. Kusikiliza. To listen. Mnenaji. The speaker. Neno tayari limewekwa. The word has been put already. Ni sisi tumpe masikio. It's upon us to lend him our ears. Ukija hapa kanisani. When you come to church. Lengesha masikio yako. Just lend your ears to the speaker. Kwa yule mnenaji. To the speaker. Atakayenena. Who will speak? Mlengesha masikio yake kwake. Lend your ears to him. Nia zako kwake. All your mind to him. Fikra zako kwake. All your thoughts to him. Bwana yeye ana neno. Because there is a word. Ambalo halitokani na nafsi yake. That doesn't come from his own soul. Natokana na Mungu wa. It comes from God of. Mama mwanzilishi. The founder mother. Ndani ya mtumishi wake. Inside his servant. Yeye utupa upeana neno kila wakati. Is one who feeds the word every time. Kwa ajili yetu. Because of our sake. Sasa sisi letu. So ours. Ni kusikiliza. Is to listen. Hivyo hatuna sababu. We don't need. Ya kumchelewesha mwenye kunena. To delay the speaker. Naomba Pastor Rimba. I ask you Pastor Rimba. Uje hapa. To come here. Unene nasi. Talk to us. Utuambie kila neno. Tell us every word. Ambalo Mungu wa mwanzilishi. That God of the founder. Ndani ya mtumishi wake. Inside his servant. Anakupa kutuambia. He's giving you to tell us. Tuambie bila kukoma. Tell us without stopping. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Utuambie. Tell us. Sisi tuko hapa. We are here. Tunakusikiliza. Listening unto you. Karibu Pastor Rimba. Welcome Pastor Rimba. Karibu sana. Welcome so much. Karibu sana. Welcome. Bwana wapendwa. Jioni njema ya maombi Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja. It's a good evening of prayer that our God of the founder mother has assembled us together. Tumetua nguvu tangu jana. We've been strengthened right from yesterday. Tumeamshwa salama. We've met to wake up safely. Tumepewa kuona mchana wa leo. Been given to see this afternoon.
Paka tumefika jioni ya leo. Till we've reached this evening. Yote hayo ni maombi ya mtumishi wake. All that is by the prayers of the servant of God. Emmanuel Kea Mzungu. Emmanuel Kea Mzungu. Hallelujah. Hallelujah. Sisi tulivunwa kwa maombi kama haya. We were harvested through such prayers. Mwanzilishi missionary na mama hawakuchoka. The founder and our founder mother too never go tired. Tulipokuja hapa. When we came here. Tuliona kila Alhamisi. We saw every Thursday. Saa 9:30 ni ibada ya maombi. At 3:30 it was a service of prayer. Desturio haijaachika paka leo. That's why we've not forsaken even today. Hallelujah. Hallelujah. Donona tukiokolewa. As you see us being saved. Na lile from various things. Na hivyo. And that way. Ndivyo tunatakasika kufikia ufalme wa mbinguni. We are being sanctified and cleansed to reach to the kingdom of heaven. Tusomee Johana 17:8-10. It was the book of John. Bwana Yesu akasema bwana. The Lord Jesus said. Maneno wewe ulionipa. The words you gave me. Mimi nami nimewapa. I've also given to them. Na wakayapokea. And they received. Hivyo. That way. Wakasadiki ya kwamba mimi. They surely trusted that I. Nimetoka kwako. Come from you. Kwa nini walisadiki? Why did they believe? Maana walipopokea maneno Yesu aliyowapa. Because when they received the word that Jesus gave them. Walifanyika wana. They were made to be sons. Uwezo ulikuja wa kuokolewa na lile na mengi mengi tu. The power came to be saved from various issues. Wakaona kupona. And they saw the healing. Wakaona kufunguliwa. And they saw being delivered. Wakaona kubarikiwa. And they saw being blessed. Wakasadiki kweli huyu. And they believed truly. Ana mwili wa mwanadamu. This one is human truly. Lakini si mwanadamu, ni Mungu ndani yake. But it's not a real human being, it's God in him. Hivyo ni kuonyesha kwamba hata leo. That confirms that today. Moyoni ukipewa kupokea la Yesu. In your heart when you are given to receive the word of Christ. Jaliwe kuamini moyoni mwako. Able to believe in your heart. Na kuwa na hakika kwamba yeye ni Bwana. And being sure that he's the Lord. Utafanyika kuwa mwana. You'll be made to be a son. Hata lile ambalo unaweza nalo utaona uwezo umekuja. Whatever is possible to you, you'll see that the power is coming. Uwezo umekuja wa kupona jambo ambalo hukudhania ungepona. The power has come to see something that maana you could not feel behind. Because in your heart, umemwamini Bwana Yesu. You believed in the Lord Jesus. Kwa kupokea neno lake. By receiving his word. Kwa kuagizika. By being commandable. Unapoagizika kwa la Mungu. When you commanded the word of hivyo God. Hivyo umepokea la Yesu. That you received the word of Jesus. Na hivyo umepokea Mungu. And that you've received God. Utafanyika mwana. Be made a son. Kama hali kuna manyonge, even if there's any place with hakuna baraka kutafanyika baraka. There's no blessings, blessings will come up. Maana alisema, because he said, wapokeao, those who receive, uwezo watapata kufanyika mwana. They'll get the power to be made sons. Ndio akasema ulionipa wewe. As he said, the ones you gave me, yote ulionipa mimi niliwapa. Whatever you gave to me I shared to them. Na akasema mimi nami, and he said I too, na waombea hao. I'm praying for them. Si uombee ulimwengu. I don't pray for the world. Mimi nasema hapo chini na sasa mimi nawaombea hao. It says I pray for them. Si uombee ulimwengu. I don't pray for the world. Na alikuja kuokoa ulimwengu. And he came to save the world. Lakini hapo chini anasema mimi siombei ulimwengu. But down there he says I don't pray for hao. I pray for them. Ambao niliwapa neno langu. That I gave them you one. Na wakalipokea hao ndio nawaombea mimi. Those are the ones I pray for. Si ulimwengu. No the world. Acha. Amen. Amen. Hao niliowapa neno lako hao. The ones you gave you one. Na wakalipokea. And they received. Wakaenda wewe Mungu utakavyo. And they went according to your will. Mimi nawaombea. Those are the ones I pray for. Si ulimwengu nawaombea. Not the world. Na sisi tunafunga saumu tuombee ulimwengu uokolewe. I fast and pray for the world to be saved. Yes, yeah, na sasa mimi siombee ulimwengu. And Jesus says I don't pray for the world. Naombea wale wapokeao waliopokea. I pray for those who have received. Naweza kuona mtu amechukua saumu ya miezi unaombea nini ulimwengu uokolewe? You can see truly one is fasting for the whole month, the issue is the world to be saved. Ulimwengu uokolewe. The world to be saved. Hata aliye South Africa uokolewe kwa maombi. That one in South Africa to be saved through my prayers. Ataokolewa ni lipi la Yesu nimwambia hata akaliamini.
For him to be saved, which word of Jesus did you share to him until he missed? And signs follow those who believe. Kenya, unaombea South Africa iokolewe yote. You're in Kenya, but you're praying for the entire South Africa ni to be healed. Ya Yesu, mewambia, hata wakayaamini. Which words of Jesus have you shared to them for them to believe? Uje. Till the power to be saved comes. Aya, hapo chini, nasema, mimi baba, okay, down there it says, I Father, na waombea hawa, I pray for this. But I don't pray for the world. Watu wafuatao ulimwengu. People follow the world. Wamejaa chuki. They feel hatred. Na kutosameheana. They're not forgiving each other. Na kufuata zinaa. And following pleasures. Na uongo. And lies. Hao si waombe. I don't pray for them. Amen. Amen. Ukisoma Biblia tulia hapo. When you read the Bible, say to there. Ndio atakana tukutembea huko tunashuhudia watu. Listen, we walk around here, we should testify to waamini people. La Bwana Yesu. They should believe in the word of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tusome. Read for us. Yo Johana 17, anza 8 paka 10. John 17, 8 to 10. Kwa kuwa, maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa, nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba, wewe ndiwe ulie nituma. Mimi na waombea hao, si waombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao. For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee, and they have believed that thou didst send me. I pray for them, I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine, and all mine are thine, and thine are mine, and I am glorified in them. Amen. Amen. Hi. Okay. Anasema, he says, maneno alionipa mimi niliwapa wao. The words you gave me, I shared to them. Nao wakayapokea. And they received. Na walipopokea hayo maneno hayo, and when they received those words, uwezo wa kupona, wa kuokoka, wa kupata baraka, the power for the healing and the salvation, God, to get the blessings came. Wakasadiki ya kuwa, and they believe that nilitoka kwako. I came from you. Kwanini walisadiki? Why did they believe? Maana walipopokea maneno yatokayo. Because when they received the word of Jesus, kuna uwezo ulikuja. There's power that came. Wa kupona, to be healed. Wa kubarikiwa, to be blessed. Wa kupata amani ile walikuwa hawana. To get the peace they were seeking for. Wakasadiki kwamba kweli, and they believed truly, huyu ni mwana wa Mungu. He's the son of God. Na kweli ametoka kwa Mungu. And he has come from God. Maana tulipopokea maneno yake. Because when we received his words, uzima tumeupata. We've got life. Na amani tumeipata. And they got peace. Wakasadiki. And they believed and trusted. Ndio sisi tuko hapa. That's why you are here. Tumesadika ya kwamba Mungu wa mwanzishi ni Mungu wa kuokoa. We surely trusted that God of the founder is a saving God. Maana tulipopokea maneno aliyopewa missionary. Because when we received the word that was given to missionary. Kwamba kuugua na mateso ya mwanadamu ni dhambi zake, si kurogwa na watu. That a human being suffering is because of his sin, not being bewitched by people. Na akatufundisha. And he taught us. Kuungama dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana. To confess our sins each to each other, then pray for one another. Uwezo ukaja. The power came. Wakupona hata yale sugu. To heal even chronic diseases. Magonjwa sugu yanayoshinda madaktari. Very chronic disease that defeated the doctors. Na waganga. And all the physicians. Yule baba yule. That father there. Adema, mzee Adema. Pastor Adema. Alikuwa akioa wanaenda. Used to marry, then they go. Akioa wake wanaenda. When he marries a wife, they go their way. Ni kifafa kikali. Because it's total epilepsy. Nimeolewa na mume anaanguka kitandani. I'm married with a man who is falling down every time. Hallelujah. Hallelujah. Lakini alipopokea maneno ya Yesu. But when he received the word of Jesus. Yalitoka kinywani mwa missionary. That came from missionary. Na wahubiri wake. And his preachers. Kifafa kikaenda. Epilepsy went away in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kikaenda. It went away. Akasadiki ya kwamba. And he believed that. Missionary. Missionary. Tumishi wa Mungu. The servant of God. Maneno alionena. The words he spoke. Alitoka kwa Mungu. Came from God. Ukafanyika uzima. Life came in. Ndio kwa kusadiki huko. By through believing. Yuko hapa. That's why he's here. Angekuwa hapa kama. He could not be here if he would not receive.
Nimeshuhudia bila kukuuliza lakini ndio hivyo au ni uongo? I've testified without asking. Is it the truth? Ndio hivyo. That is it. Alikuwa akioa anatoroka. He would marry then the wives go away. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Mmoja akasikia sasa amekuwa pastor. One heard that he has become a pastor. Hata aliokoka hata amekuwa pastor. He saved, has become a preacher. Amen. Amen. Siwezi kusema sana huko mbele. I can't speak much about it. Hallelujah. Hallelujah. Tuwe humu. We should be here. Hakufanyiki kitu ndani. Nothing is happening inside. How? Usadiki maneno ya Yesu. You don't believe in the words of Jesus. Haya kuokoa haya huyapokea. Whatever is meant to save you, don't believe in them. Uwe humu lakini hakufanyiki baraka ndani. You should be here but blessings are not made in you. Maana hupokei la Yesu. Because you don't receive the word Linasema, of Jesus. It says, "Leteni zao kamili galani bring full tithe in my granary that there should be food in my storehouse." Sadaka, the arms, ili injili iende mbele. So that the gospel may move forward. Tujenge makanisa. We should construct the churches. Tena wapeni watu vitu nani mtapewa. Give people things you should be given to. Wewe ngoja vile vitu. You are thing waiting for those things. Na wewe ukipata chako. And when you receive your own, umekiweka hapo mfungo wa kitanda. You keep it under bed. Asema ni budget. You say this is my budget. Na huyo aliyekupa kama angesema ni budget ungepata. Would you have said that is budget? Would you have received it? Upewacho ni mbegu. Whatever you are giving is a seed. Na wewe nao mwambie jirani hodi. You too should knock to your neighbor. Nusu ya maharagwe ndio hii mpike. This is a half of beans cooked. Wewe ukipata umeweka huko. When you get it you keep it under bed. Asema asante Mungu. You say thank you God. Na yeye aliyekupa kama angeweka huko ungepata. And the one who has given to you would he have said it's a seed. Kwa sababu usadikila Yesu. Because you don't believe in the word of Jesus. Unalosema wapeni watu vitu. Which says give people things. Nani mtapewa. And you'll be given. Ndio hakufanyiki kitu hapo ndani. That's why something's not happening to you. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana kusadiki ya kwamba believing that kuna kubarikiwa hata ukisikia hivyo unasema there's being blessed when you hear that you say no. Inaonekana kuna upendeleo. It sounds like there's favoritism. Na Biblia inasema and the Bible says Mungu hana upendeleo. God is not respect of person. Bali kila mchaye yeye but whoever fears him anakubaliwa. He is accepted. Wewe humchi Mungu. You don't fear God. La Mungu ulipokei. You don't receive the word of God. Utendi la Mungu. You don't do that of God. Lakini ukajaliwa kupokea la Mungu. But should you be enabled to receive the word of God. Na ulitie kwa matendo. And put it into practice. Uwezo utakuja. The power will come. Wa kufanyika baraka. For blessings to be formed in you. Hata watu waseme ni yule au ni people say is it the one or someone else? Ni yeye. It's him. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee tena. Read for us again the same verse. Anasema mimi. He says I. Hawa niliowapa neno lako. The one I gave you them your words. Wakapokea. And they received. Hawa ndio mimi nawaombea. These are the ones I pray for. Siombe ulimwengu. I don't pray for the world. Ulimwengu niuombe. The world for me to pray for the world. Na hukupokea maneno yako Mungu. I never received your words God. Mimi siombe ulimwengu. I don't pray for the world. Mimi nawaombea hawa. I pray for these. Niliowapa maneno yako. Whom I gave you your words pokea. And they received. Hawa ndio nawaombea. These are the ones I pray for. Wapate uzima. For them to get life. Watakasike. To be sanctified. Wapate amani. And get peace. Maana wewe Mungu ulisema. Because God you said. Apokeaye maneno yako. Whoever receives your words will get the power. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee tena. Read for us. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao. For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee, and they have believed that thou didst send me. I pray for them, I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine, and all mine are thine, and thine are mine, and I am glorified in them. Jana niliendelea kusoma hapo nikasema I continue reading down there. Oh. Okay. Yesu haombei ulimwengu. Jesus doesn't pray for the world. Ana watu anaowaombea kwa baba. The people is praying for in God. Wapate mema, wapate baraka, wapate uzima. To get good things. Ni akina nani hao? Who are they? Ni wale wanaopokea neno lao. Those who receive his word.
Ni wale wanaopokea neno lake. Those who receive his word. Amen. Amen. Ndio anasema hao ndio nawaombea. Those are the ones he's saying he's praying for. Lakini ulimwengu. But the world. I don't pray for it. Hallelujah. Hallelujah. You can see today one is fasting for the whole world. What is it? Failing even to breathe. He says, I'm praying for the whole world to be saved. Did you share the word of God to them? That's why you still have an assignment. Whatever Jesus said, go to the whole world and preach the gospel. That is the work we have right now. The whole world. Kwenye wawili, kwenye watatu, kwenye watano. Two or three or five. Kusiko na mayai, kwenye, well, kwenye no michicha. Huko nulumwenguni huko. All there. Hayo kutumwa kule ambako wajapata uwezo wa baraka. Unasema hawa na nisa sent to a place where they are not rich, you say which place kila it is. Kila siku mchicha, mnavu. Every time they are feeding me with greens. Ulimwenguni kote, kwenye the michicha, world, kwenye mayai, kwenye well, there are eggs. Ulimwenguni kote, nendeni. In the whole world, you go there. Mbona wewe unachagua kwa kwenda? Why are you choosing a place to be sent? Hallelujah. Hallelujah. Mimi nilipelekwa kwa Ndubia huko Meru. I was taken to Ndubia in Kiangwa. In Kiangwa. Wamepokea. They had received. Lakini uwezo haujaja. But the power had not come. Wanasema pastor karibu. They say pastor welcome. Hiyo chai ukionja hivi haina sukari. When you taste it, there's no sugar. Na nimekaribishwa kwa mji wao wenyewe. And welcome in somebody's home. Mama wa kana kinywa. The mother took him. She was saved together with the family. And the husband was not yet saved. When he wakes up, he goes away. He doesn't even leave behind a kilo of sugar. He said, that's upon you who have received that guest. And missionary said, you go there, there are people there. You take tea without sugar till you come back. And when you leave that place, your gift is a potato. Packed, there are two or three of them in the bag. Mana neno wapende watu vitu hawajajua. Because the word giving people things they have not known. Basi wanasema pastor. So they say pastor. Haya karibu chai. Welcome for tea. Unainywa hata haiendi ni kama unakunywa mrututu. You could not even take much. Unafunga macho unakunywa. Close your eyes while taking the tea. Unafunga macho wenyewe hawako. You close the tea when the owners are not there. Unameza. Then you swallow it. Na staki baki sije wakasema mbona huku unywa na inywa pole pole. I never wanted the tea to remain so that they mum again. Mbona kama wenyewe wanakunywa? Because if they are taking the tea. Kwa nini mimi niache wakosea amani hata wasipokee? Leave the tea. Mbona nisipokunywa chai watajua pastor ameamka hakunywa chai na. Because if I don't take that tea they say the preacher never took that. Pole pole paka nimalize. I just swallow it slowly till I finish the whole cup. Haya umekunywa na shukuru sana. Okay, you taken here, I'm so grateful. Tena haina hata slice ya mkate. He doesn't even have an escort. Hallelujah. Hallelujah. Haya twendeni tunaenda ushuda huko. So let's go and testify. Kwa majani chai huko juu. Those where the tea is being grown. Paka Kinoro tunaenda kushuhudia. Huko Igoji. Igoji. Tembea huko milimani huko. All those mountainous areas. Kuambia maneno ya Yesu. To tell them the word of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mwingine akawa amedungwa sindano 30. One was injected on 30 of them. Msichana mwingine. One girl. Akapona. She was healed. Alikuwa amepewa sindano ajidunge kisijui ngapi kila siku. She was given needles to inject herself. Akapona. She was healed. Hallelujah. Hallelujah. Wakasadiki huyu Mungu wa missionary. God of missionary. Kwa hakika ni Mungu wa kuokoa. Truly is a saving God. Leo ukienda kule. Today when you go to that place. Kuna kanisa kubwa. There's a very big church. Leo kuna siagi. Today there's all butter. Kuna chapati. There are chapatis. Hallelujah. Hallelujah. Lakini kuna watu kwanza. But there are people first. Walienda ulimwenguni kote. Who went to the whole world. Hao wanatumwa wale wasema hapa mimi. You are sent to a place you say I don't go there. Mwingine amepiga simu juzi huko. One call the other day. Kanisa imekaa tangu January wanalia hawana mhubiri. The church is staying without the preacher from January. Na analia nitumeni mahali. And he's also crying that you send me to a place. Maana yeye ni part time. Because he's working for part time. Ameenda tayari amerudi anasema huko hapa. He has gone and come back. I say, kuna nini? Why? Hakuna nyumba pastor hapa. There's no house for the preacher. Sasa wewe umetuma ujenge hapa uongozi wao watu wajenge. You've been sent for this people to construct. Na wandugu wako na wadada yao wako. Are the brothers and sisters there? They are there. Sasa umetuma uongozi wajenge nyumba. You've been sent there to guide them to construct the house. Ah, nipelekeni kwingine. Okay, take me to another place. Huko kwingine hizo nyumba zilijengwa na kana nani? In that other place.
Who constructed those houses? Hao waliojenga nyumba nzuri ambao wataka uende. Those who constructed a good house for you to go and stay there. Waliongozwa nani ni pastor kama wewe? Who guided them? It's a preacher like you. Hallelujah. Hallelujah. Nikawaambia hiyo habari yako siipeleki mimi huko. I told him I don't do that stuff. Wewe kwa mtumishi useme umemtuma kule na amerudi tayari maana huko hakuna. You go to the servant of God and say I was sent to start this place. It's not working. Na wewe mwenyewe si ni wa kwenda na kurudi eh? And I said you're supposed to go and come back, yeah? Nikajua huyu. I knew this one here. Si mtenda kazi. He's not a good worker. Hallelujah. Hallelujah. Lile neno endeni ulimwengu kote halipo. The word you go to the whole world he doesn't know. Hallelujah. Hallelujah. Enendeni go ulimwenguni kote. To the whole world. Mkawafanye kuwa wanafunzi. And make them to be disciples. Na kuwafundisha. And teach them. Yale whatever. Niliowaamuru ninyi. You commanded them. Go to the old one and make them to be disciples. Na kuwafundisha and teaching them. Na kuwaamuru kuwafundisha and commanding them to be teachable. Yaliyoamuru ni whatever I commanded you. Ninyi vile mmeamrika kupenda ndugu. They are commandable in loving brethren. Na kusamehe wakoseao. And forgiving those who wrong you. Mtaweza kuwaamrisha na wengine. You'll be able to command other people to do the same. Wewe ufundisha mtu maneno wewe mwenyewe hujakuwa. You can't teach someone the words you're not receiving. Mkawafanye kuwa wanafunzi. Make them to be disciples. Na kuwafundisha yale niliyoamuru ninyi. And teaching them whatever I commanded you. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hiyo ndio kazi ya mhubiri. That is the work of the preacher. Leo kaenda Kiango huko. Today when you go to Kiango it's very nice. Takalo mmoja anakutamani kanisa kubwa. Everyone desires that place, a very big church. Mbaya pastor imewekwa vitaili. The house for the preacher is tiled. Hallelujah. Hallelujah. Lakini kuna watu walienda ulimwenguni kote. But there are people who went to the whole world. Wakachafuka siku moja. They were defiled one day. How? The same people. Nilikuja huku niliporudi huko. I came here when I returned to that place. Umeenda mmoja amewachafua. Has gone them and defiled them, confused them. Paka hakulaliki tena. You could not even sleep in the same place. Nikaenda kwa ndugu ambaye yuko upande wa Mungu wa missionary. I went to one brother who was supporting God of missionary. Hata tukalala kitanda kimoja. We slept and shared the same bed. Maana hana mahali pa kunikaribisha. Because he had no other place to welcome me. Tukalala hapo siku moja. We slept there one day. Asubuhi nikawarudia tena. In the morning I went back to them. Jana mlikuwa mmechafuka leo mnasemaje? You are confused and complicated yesterday. What do you say today? Wamelishwa kiapo na ndugu mwingine. Sworn by one brother. Akasema huyo alikuja akatupikia matumbo hapa akasema hapo. Has been cooking in Tessen for us. Ndugu mmoja hapa Kagio alikuwa amerudi nyuma. One brother in Kagio had backslided. Na tulikuwa tumejenga kanisa kwake. And we were constructing the church in his place. Niliporudi hapa, when I came back here. Missionary akasema, missionary said, "Oh, amerudi nyuma mpaka ameenda kulisha watu kiapo huko." They backslided and even made people to swear. Now wao wapingaji kama yeye. And they are opposing like him. Na yeye hapa kwa mjini alitukaribisha tukajenga kanisa. And in his homestead he welcomed us and he constructed the church. Kwa gharama zetu. Through our own cost. Ukapewa lori endeni mkabomoe. You have given an artisan here to go and break the church. Kasema Rimba. He said Rimba. Endeni na wandugu na nyundo ukabomoe. Go with some brothers, go and destroy the church. Mabati yetu na mbao zote. All our own sheets and timber, bring them here. Tukaenda. We went there. Mumekuja yetu mekuja. Have you come? Yes, we've come. Ni nini? What is it? Tutakaya mabati na mbao. Want these iron sheets and timber. Turegeshe kwa mwenyewe. And return them to the owner. Maana hata Yesu naye aliombea wale waliopokea si ulimwengu. Because Jesus also prayed for people who received, not the one. Ndugu amerudi kwa ulimwengu. God, the brother has gone to the world. Aendelee vipi kuombewa? How will he continue to be prayed for? Naye amekataa kuwa ndugu. Yet he has refused to become a brother. Hallelujah. Hallelujah. Alikuwa ndugu. He was a brother. Kanisa likajengwa kwake. And the church was constructed in his place. Hivi amekosa kuwa ndugu. This way he has failed to be a brother. Apokee tena ya Yesu. He no longer received the word of Jesus. Yesu mwenyewe alisema, Jesus himself said, mimi nawaombea hao ulionipa waliopokea maneno yangu. I'm praying to those whom you gave me that received my words. But the world, mimi siombe. I don't pray for the world. Missionary naye akasema, missionary also said, tulijenga kanisa kwa huyo ndugu. We constructed a church in that place. Alitupa uwanja tukajenga kanisa. He gave us the field then we constructed the church. Maana alikuwa amepokea maneno yetu. Because he had received the words of Jesus. Hivi ameyakataa. This way he has refused them. Aende mkabomoe na sisi tutoke. Go and demolish the church, then we leave that place. Maana kinasema, because it says, kunguteni hata mavumbi ya miguuni. Shake even the dust at the feet. Tukabomoa mpaka kesho hakuna kanisa. We demolish that church even tomorrow, there's no church there. Likaama liko Kagio kwingine sio. We vacated to Kagio, not in the same field. Hallelujah. Hallelujah. Ah.
tusomee tena. Read for us again the same verse. Kumbe Bwana Yesu anaombea wale wapokea usiku ulimwengu. Jesus is praying for those who receive, not the world. Uliona baraka maana ulipokea ya Yesu. Blessings because you receive the word. Leo upokea kuokoa tena. But today you no longer receive the word of salvation. Ya Mungu. You are doing something contrary. Tena wataka Yesu aendelee kukuombea kwa baba uone baraka. And again, you want Jesus to continue praying for you to the Father so that you receive blessings. Na umeacha kutumikia Mungu kama pale kwanza. And you forsaken serving God as you used to do at first. Wasema nikupoteza. You saying you are missing and losing them. Yesu anasema mimi sikuombei tena. Jesus says I'm no longer praying for you. Maana umeacha kupokea la Mungu. Because you forsaken and denied yourself to receive the word of God. Tusome. Read for us. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao nao wakayapokea. Wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako. Wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa. Kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao. For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee, and they have believed that thou didst send me. I pray for them, I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine, and all mine are thine, and thine are mine, and I am glorified in them. Ndio mahali pengine Mungu anasema. That is why in another area God says, mimi nawapenda wale wanipendao. I love those who love me. Ukisoma Mithali 8:17. When you read Proverbs 8:17, I love those. Wale wanipendao. Those who love me. Wanipendao maana yake wapokea la Mungu. Those who love me meaning they receive the word of God. Na wapenda wale wanipendao. I love those who love me. Na wale wanitafutao kwa bidii. And those who seek me diligently they'll see me. Si kila mtu. Not everyone. Hallelujah. Hallelujah. Tena nasema tena. And again he says. Kwa maana jinsi hii. For this reason, Mungu aliupenda ulimwengu. God loved the world. Akamtuma Yesu mwana wa pekee. And sent Jesus his only begotten son. Kila mtu amuaminie. So that whoever believes in him. Asipotee. Not to perish. Bali awe na uzima wa kale na kale. But have an everlasting life. Amaniminie mwana. Whoever believes in the son. Ataokolewa. Will be saved. Na asiye amini. And whoever doesn't believe. Haokolewi. Won't be saved. Wewe uamini la Yesu. You don't believe the word of Jesus. Anapokuja kwako tubu dhambi uona hivi. Comes to you to repent and sin you are shameful. Anapokuja kwako nitolee hivi wasema nikupoteza. Comes to you and gives you a word to give. You say God Yesu akuokoe uone baraka ile na baraka ile kivipi? You want Jesus to save you and give you all those blessings. How? Akuombee kwa baba atumbariki huyu. For him to pray for you to the father to bless you. Haombei kila mtu. He doesn't pray for everybody. Anaombea wale wanaopokea ya Mungu. He prays for those who have received the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Wataka msome hiyo mithali. Do you want to read from the book of Proverbs? 8:17. Proverbs 18:17. Hapendi watu wote. He doesn't love all people. Anapenda wale wampenda. He loves those who love him. Wewe umeja uchungu na kudharau watu na kutohesabu wengine bora. You are filled with bitterness, not esteeming others better. Chako ni chako. Yours is your own. Hata ni heri kiasi kioze nyumbani lakini kumpatia jirani humpi. It's better for a potato to rot at home but you're not ready to share to your neighbor. Ufanye kutupa maana kimeoza. You throw it away because it's rotting. Tena wataka baraka. And again you want blessings. Na upewacho ni mbegu. And whatever you're giving is a seed. Hallelujah. Hallelujah. Alafu wataka Yesu akuombee kwa baba Mungu. And again you want Jesus to pray for you to the Father. Upate baraka. That you get blessings. Naye alisema, and he said, toeni vitu mpate vitu. Give things and you shall get things. Anasema mimi siombei watu walio wa ulimwengu. I don't pray for the worldly people. Tusome. Read for us. Na wapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. I love them that love me and those that seek me early shall find me. Na wapenda wale wanipendao. I love those who love me. Na wale wanitafutao kwa bidii ndio wataniona. And those who seek for me diligently they'll see me. Si wale wasiopenda na wasiotafuta. No, those who don't love don't seek. Hallelujah. Hallelujah. Atafutaye hata kuna upungufu na tisa sauti ya Mungu. Whoever is seeking even if there's deficiencies in the word of God. Nimeamoja anatafuta Mungu na nini. It's 100 shillings is seeking for God through that. Ana bidii ya kutafuta. Is diligent to seek. Maana baraka za Mungu ni mieleka. Because the blessing of God is wrestling. Yakobo akakesha mieleka na malaika. Jacob wrestled with the angel. I don't forsake you till you bless me.
Hata ametuguka mguu si uniache umetuguka mguu Yakobo. He was injured, Jacob. Si mguu wako umetuguka huo. Pamoja na hivyo japokuwa niko hivi lakini wewe your leg is dislocated but I don't forsake you till you bless me. Wewe watu wa mahali kazi zako haziharibiki. You give when your work is not supposed to. Lakini Yesu anapokuja wakati mambo si mazuri. But when Jesus comes when things are not okay. Kuteguka huko that dislocation. Ukubali kuchelewa deni lile lisilipwe. For accepting to delay paying that debt. Lakini wakati umelipa deni lile nyumba hudaiwi. When you've paid that debt you're not debted in the house. Ndio wafanya ya Mungu. That's when you do the word of God. Utaki kuteguka wewe. You don't want to dislocate angao yourself. Angao laumike ufungiwe nyumba kwa masaa machache. At least to be blamed and your house to be kuteguka huko. That way means you are being dislocated yourself. Ule mboga bila mafuta ya kukaranga kidogo. Eating radish without frying oil. Na ile mapeni ya kimbo yalikuweko. Some coins for the kimbo too. Lakini umetolea Mungu sadaka au sadaka. But you've given arms or tied to God. Alafu nyumbani. And again you go back home. Uchemshe sukuma na utie chumvi. Boil your kales and put salt. Unasema wanangu hawatakula. You say my sons will fail to eat. Hallelujah. Hallelujah. Kuteguka huko that dislocation ule sukuma hata haina kimbo you eat kales without frying cooking kwa oil kwani kuteguka huko that's dislocation maana kile cha kimbo umetolea Mungu because whatever was meant to buy the cooking oil you've given to God utaki kuteguka huko utaki you don't want to be dislocated na Yesu naye anasema and Jesus also said kwa sababu wewe umeniacha because you forsaken me Yakobo hata ameteguka hakumwacha. Jacob was dislocated, he never forsook him. Wewe unapoona ni mahali pa kuteguka unamwacha. In a place you are supposed to dislocate yourself you forsake him Jesus. Kumwacha maana yake hutimizi yule Mungu aliyokuagiza. Forsaking him means you don't fulfill the word of God. Wanajua hapa nitateguka because you know in this area I'll be dislocated. Hallelujah. Hallelujah. Tateguka nile wali bila ngaa kimbo. I'll be dislocated and even eat rice without the cooking oil. Hallelujah. Hallelujah. Ndio watu wengine kwa baraka kwa sababu hutaki kuteguka kama Yakobo. That's why you don't get to blessings because you don't want to be dislocated like Jacob. Mwana achelewe kwenda shule kidogo. At least the child to delay to go to school. Maana ile fee umetolea Mungu. Because you've given the fee to God. Mbona watoto wako nyumbani? Hakuna neno watasoma. Why are children at home? There's nothing for them to go to school. Mwanangu akae nyumbani bila kwenda shule. Such a person like me, my child to stay at home without going to school. Hallelujah. Hallelujah. Angaa chelewe siku moja siku mbili. At least to delay 2 or 3 days. Na kile cha kumwambia mwalimu mkuu shika. And the little to give to the principal. Umetii nacho Mungu kwanza. You obeyed God first. Kuteguka huko. That's dislocation. Hallelujah. Hallelujah. Uone kama hatakupa jina jipya hiyo hiyo Mungu. If God won't give you a good name. Hallelujah. Hallelujah. Ndio akasema as I say nawapenda wale wanipenda I love those who love me na siombei ulimwengu and I don't pray for the world wafanyao ya dunia hii those who do the things of this world uchungu kutosamehe bitterness not forgiving mawazo machafu evil thoughts kutotii mume not obeying the husband kupenda mke wao ni walimwengu hawa mimi siwaombei these are the ones who siwaombei these are the secular people I don't pray for them hallelujah hallelujah niwaombei hata amani ije manyumbani mwao why to pray till peace comes to their home kivipi how Nao langu hawana alo hawajalipokea. They don't receive my word. Langu lasema mine says enyi wake tini waume. You wives of submissive to your husbands. Hili hawalipokea hili. They don't receive this. Alafu mimi niwaombee kwa Mungu. And again I pray for them. Akamwambia Mungu mimi siwaombei wote. He says to God I don't pray for all of them. Hao ulionipa wakapokea maneno niliowapa yako wewe Mungu. The ones who gave me and they received your words. Hao ndio mimi nawaombea. These are the ones I pray for. Lakini ulimwengu but the world niombe. I don't pray for it. Mimi naomba Mungu Yesu aniombe. Sasa I pray to God God to move me out of that. Anisaidie to help me kupokea laka to receive his word. Ile aniombe kwa baba. So that he may pray to me from the Father. Hallelujah. Hallelujah. Soma hapo tena hapo Yohana twende tukaombe jamaa. Read again John so that we may go for prayers. Ujaliwe kupokea. Should be able to receive. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao nao wakayapokea wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma mimi nawaombea hao siwaombei ulimwengu bali hao ulionipa kwa kuwa hao ni wako na wote walio wangu ni wako na walio wako ni wangu nami nimekutukuza ndani yao
For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee, and they have believed that thou didst send me. I pray for them, I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine, and all mine are thine, and thine are mine, and I am glorified in them. Hallelujah. Hallelujah. Na anasema wote walio wangu ni wako. And he said those all of those who are mine are yours. Na walio wako ni wangu. And those who are yours are mine. Nami nimetukuzwa ndani yao. And I'm glorifying myself in them. Maana nitafanya mema ndani yao. Because I'll do good things to them. Hata utukufu wako uonekane. Till your glory is manifested. Hata hakuna mema kuwe na mema. Where there's no good things, hata hakuna baraka kuwe na baraka. Where there are no blessings, blessings to come. Jamani neno la Mungu ni zuri. Truly the word of God is so nice. Hata ingekuwa kila siku kuna ibada. If we could be having the service every day. Kuna ibada tu kwa humu ndani kila siku jioni. We could be here every evening. Au mnaonaje? How do you feel? Maana tuende wapi? Because where should we go? Lakini inatupasa twende sokoni tukauze tupate. But we ought to go to the market and sell our gems and get arms. Lakini tukapenda. But we love. Tukapenda si ndio? We love. Should we love? Kila saa 11 tuko hapa. Every time at 5 you're here. Tumefunga kazi zetu. We've closed all our cares. Lakini wengine wanauza samaki. But some are selling fish. Ile jioni ndio wateja wa. In the evening that is a prime hour. Na cabbage na sukuma wiki. Cabbages and kales. Awatakosa sadaka ndio maana they lack the arms. Missionary akaona kila siku itachoka. That's why missionary located the days. Lakini wako ndugu na dada dunia hii kila jioni wako pale. The brothers and sisters on earth, they are ready for that. Hallelujah! Hallelujah! Kila jioni wako humo. Every evening. Maneno la Mungu halichoshi linabariki. The word of God is blessing. Utaona kila siku tunapata usingizi wa amani. Every day you are getting a sound sleep. Maana mioyo yetu imejaa Mungu kila siku. Because our hearts are filled with showers every day. Hallelujah! Hallelujah! Ah, anasema. Okay, he says, mimi I nawaombea hao. I pray for them. Ulionipa hao. That you gave unto me. Waliopokea maneno niliyowapa kutoka kwako wewe Baba Mungu. I gave them from you Father God. Hao ndio ninawaombea. Those are the ones I pray for. Siuombei ulimwengu. I don't pray for the world. Lakini hao, but them waliopokea maneno yako, who received your words, ndio mimi nawaombea. Those are the ones I pray for. Wawe na uzima, to have life, wawe na amani, to have peace, wawe na baraka, have blessings. Hallelujah. Hallelujah. Wataka Yesu akuombee kila siku. You want Jesus to pray for you every day. Jaliwa kila wakati. Be enable every time. Kupokea lake. To receive his word. Maana yake, the meaning is ujaliwe moyo waaminio kila siku. Should be enable a heart that. Maana yeye anasema, because he says, ishara hizi, these signs, zinafuatana na wale waaminio. Follow those who believe. Umefanywa jambo, something has been done to you, la kuchukiza hata ni utukane, offending you till you ought to insult back, uwe na kisasi na jirani, until you pay vengeance to the neighbor, hata usimsalimie, until you don't greet him. Lakini ujaliwe, but be enabled, kupokea la Yesu linasema, to receive the word of Jesus that says, samehe na utasamehe, forgive and you shall also be forgiven, achilieni nanyi mtaachiliwa, pardon and should be pardon too. Jirani huyo ashangae, that neighbor to be surprised, yale aliyokutamkia jana jioni, whatever he uttered to you yesterday evening, hata anatazamia asubuhi mkiamuka, expecting you in the morning when you wake up, utamwambia jambo, you won't say anything to him. Lakini akuone asubuhi umeamshwa na Mungu, see you in the morning you are made to wake up by God. Namwambia jambo jirani, umemkaje? Hi to your neighbor. Yeye atarajii hilo. He doesn't expect that. Lakini kwa sababu wewe umepokea la Yesu. But because you've received the word of Jesus. Anasema samehe. He says forgive. Usilipize kisasi. Don't pay vengeance. Maana mkiwasamehe watu makosa yao. Because when you forgive people their transgressions. Ndipo na Baba wa mbinguni naye. The heavenly Father too. Atawasamehe na nini makosa yao. Will forgive you your transgressions. Hilo umelipokea moyo. You've received that one. Jirani atashangaa. Your neighbor will be surprised. Atajua huyu ndugu au jirani huyu, this neighbor, this brother, kweli ameokoka, truly saved. Hallelujah. Hallelujah. Kwa mwenendo huo, in that manner of life, kwa kudhihirisha Yesu, by confirming and proclaiming Jesus, kumuona kesho anasema mimi nami naenda kanisani, you'll see him tomorrow saying I'm also going to church. Hallelujah. Hallelujah. Yale leo mkosea jirani jana, the way he wronged my neighbor yesterday, tena leo nimetuma mwanangu aenda huko, and again I send my child today to go to that place, kwa mama yake Kadawa, to Kadawa's mother, mwambie kama ana kijiko cha chumvi, tell her if she has some amount of salt to give me,
Na kwa kweli jana alikufanyia maneno. And truly yesterday she did some things to you. Ambayo mtu kama huyo akikomba kitu huwezi kumpa. That a person, such a person to borrow something from you, you could not give. Kweli anakuja na kijiko cha chumvi. At least to see the child coming back with a salt. Hallelujah. Hallelujah. Umepokea la Yesu samehe. You receive the word of Jesus to forgive. Akupigaye huku mgeuzie huku. Whoever slaps you this side, you should also give the other side. Kunyang'anyaye koti hata tai mwambie shika. Whoever takes a coat from you, add him a tie too. Lakini walimwengu, but those who are secular, wanasema, they are saying, mimi siwezi kuwa mpumbavu namna hiyo. I can't be that foolish. Mtu anikutukane mpaka nitie kidole cha pua. Insult me and even point on my alafu nose. Alafu hata nimchekee tu. And again I laugh to him. Atakufanya mpumbavu. He'll make you very foolish. Walimwengu hao. Okay, these are the secular, the worldly people. Yesu anasema mimi siwaombei hao. Jesus says I don't pray for them. Naombea wale waliopokea neno langu. I pray for those who have received my word. Wanaosamehe wanaowakosea. Those who forgive those who wrong them. Wanaoachilia. Those who pardon. Wasiolipiza ubaya kwa ubaya. Those who don't pay vengeance. Bali wanalipiza ubaya kwa wema. But they are doing good instead of evil. Hao waliopokea maneno yangu. Those who have received my words. Hao ndio ninawaombea. Those are the ones I pray for. Wapate baraka. To get the blessings. Na amani. And peace. Na uzima. And the life. Na haja za mioyo yao. And all their heart desires. Amen. Amen. Tusomee mara mwisho tuende tukaombe. Read for us for the last time. Maana mahali ni patamu sana. Because that place is so nice indeed. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao. For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee, and they have believed that thou didst send me. I pray for them, I pray not for the world, I pray but for them which thou hast given me, for they are thine, and all mine are thine, and thine am mine, and am glorified in them. Hallelujah. Hallelujah. Ndio waona neno la Mungu. As you see the word of God. Inahubiriwa kwa njia yote ile. It's preached through all men. Leo tuna mitandao. Today we have the internet. Bado tuwe na radio. We need to have the radio station. Inahubiriwa huko. It's being preached. Kuna simu za kibakala siku napigiwa simu mimi kila wakati. I'm called every time. Hale, Bwana asifiwe. Praise God. Wewe ni nani? Who are you? Ah, mimi niko huko, sijui wapi huko. I'm here. Nimesikiza injili kwa radio. I've listened to the gospel in the radio. Oh, nakumbuka wao kweli kuna injili inahubiriwa huko kwa radio. Then I remember there's the gospel that being preached there. Mungu huwa anahubiri huko. The servant of God is normally preaching there. Kila Jumamosi, every Saturday. Kila jioni saa 2. Every Saturday evening at 8. Wanapiga simu na shukuru nimebarikiwa sana. They are calling, I'm grateful, I've been blessed. Nimeona mtumishi wa Mungu akihubiri. I've seen the servant of God preaching. Wewe unaishi Mariakani, anamwambia naishi Mariakani. Are you in Mariakani? Yes, I live in Mariakani. Ni shirika wa huyo mtumishi. I'm also a follower of that servant. Basi mimi na shida hii niombeeni huko. So this problem, pray for me there. Oh, umeamini la Yesu. Okay, believe in the word of Jesus. Okay. Afunga macho. Close your eyes. Hallelujah. Hallelujah. Hao wapokeao hao, this who receive, wanapona, are healed. Mmoja akapiga huko, one call from very far. Hivi warabuni huko, I don't in Arabs. Nasema majipu puani wapi? I feel it boils in my nose. Nimesikiza injili, but I've heard the gospel. Niombee huko, pray for me there. Kwa hiyo kwamba tukuombee, funga macho huko. Not that you should pray for you, just close your eyes wherever you are. Baada ya maombi, after the prayers, baada ya wiki moja akasema, after one week, mnanikumbuka huko? He said, do you remember me there? Tukumsi tunapokea simu nyingi, we just received so many calls. Nilipiga simu na majibu poani. I call you that I had a problem with boils on my nose. Sasa nimepona kabisa, mzima kwa jina la Yesu. I'm very healthy in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nini Yesu alimuombea kwa baba Mungu akapona? Why did Jesus pray for him to the Father God to be healed? Maana neno la Mungu lilimfikia huko. Because the word of God reached him there. Akapokea. And he received. Uwezo ukaja. The power came. Akapona. Then he was healed. Hallelujah. Hallelujah. Tulipoomba, when we prayed, Yesu akamuombea kwa baba. Jesus prayed for him to the Father. Akapona. Then he was healed. Hallelujah. Hallelujah.
Hange pona kama hange sikia neno la Mungu. He could not be healed if he not had the word of God. Mungu. First he had the word of God. Alafu akapewa kupokea. Then he was given to receive. Hallelujah. Hallelujah. Ndio uzima ukaja. That's when life came through the prayers. Maana ishara. Because the signs. Zinafuatana. Follow. Na wale waamini. Also believe. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo tuliombe neno hili. So let's pray for this matter. Mungu God ajalie mdogo kwa mkubwa. To enable the young and the elderly. Kila mahali walipo watu wa Mungu. Where they are, the people of God. Wanaposikia la Mungu. When they hear the word of God. Wajaliwe kuamini. To be enabled to believe. Wapewe kupokea. To be given to receive. Wapewe kuamini. To be given to believe. Wapewe kupokea. To be given to receive. Popote pale walipo. Wherever they are. Hallelujah. Hallelujah. Wapewe kupokea. To be given to receive. Wapewe kuamini. To be given to believe. Ili Yesu Bwana wetu. Jesus our Lord. Awaombee kwa baba. May pray for them to the Father. Maana anaombea wale. Because he praying for them. Waliopokea maneno ya. Who received his words. Hallelujah. Hallelujah. Tuliombeni hilo. Let's pray for this matter. Na barua ziko hapa. And the prayer requests are here. Na wandugu na wadada. From brethren of Britain. Wamezileta mbele ya mtumishi wa Mungu. The servant of God, Emmanuel Kea Mzungu. Wakiamini tukiwa kwa maombi yake. Believing that when we pray together. Sisi tukiwa nyuma yake. While behind the servant of God. Watapata haja za mioyo yao. They'll get their heart desires. Hallelujah. Hallelujah. Na wanapata. And they are truly getting them. Kabisa. Truly. Ni vile hatuna hatuna kipindi cha kuregeshwa shukrani barua. It's only that we don't have that session to announce the shukrani zinasomwa. In the past the gratefulness was shared to people. Lakini kwa kuokoa wakati. But because of saving time. Lakini wanapona. But they are being healed. Hallelujah. Hallelujah. Tena. And again. Mungu wetu. Our God. Atuokoe. To save us. Na kila lisilofaa. From all that's not worthy. Tuendea uchaguzi mwaka ujao. Going for election next year. Tusingoje paka siku hiyo. Let's not wait for the D-Day. Tumuombeni Mungu mapema. Let's pray to God early. Mungu atupe uchaguzi wa amani. God to give us a peaceful election. Hallelujah. Hallelujah. Maana hivi tunakaribia bunge livunjwe. Because almost the parliament will be broken in. Mbio zote za kampeni. All the races for the campaign. Ziwe za amani. To be peaceful. Hallelujah. Hallelujah. Mbio zote za wakubwa zetu. All the races from their bosses. Wanaotafuta kutuongoza. Those are looking for the leadership. Ndio hata wasikia wanataka tuandikishe kura. Then they want us to register ourselves. All those races. Ziwe za amani. To be peaceful. Bwana akatupe. God to give us. Kampeni za amani. Peaceful campaigns. Na uchaguzi wa amani. And again peaceful elections. Mwaka huu tunaoendea. The year we are heading to. Hallelujah. Hallelujah. Tusingoje paka wakati huo. Let's not wait for the deed. Atuokoe. Let him save us. Na kila soul la kufaa. Everything is not worthy. Kila soul la kufaa. Everything is not worthy. Katikati ya mwanadamu. In the midst of human beings. Katika tawala za duniani humu. In all the rulerships on earth. Mungu atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa. God to save us from all that's not worthy. Atupe. To give us. Kampeni za amani. Very peaceful campaigns. Na uchaguzi wa amani. And peaceful elections. Tunaoendea. That we are heading to. Hallelujah. Hallelujah. Tena. And again. Mungu wetu. Our God. Atimilize kazi aliyoanzisha. To fulfill the work he started. Kwa mtumishi wake. In his servant. Tunashukuru mzee wetu ameanza kupata nguvu kidogo. We are grateful our elder. Benjamin. Is recovering. Siku muona jana lakini niliona mama akisema ni alikuja. I never saw him yesterday but. Alikuja hapa jana. But he was here yesterday. Tulikuwa na mama pale nyumbani akanambia mzee Benjamin ndio yule ameshuka kwa gari yake ameingia nyumbani. I was shown Pastor Kidhomi yesterday, he was recovering. Nikasema asante. He said thank you. Amen. Amen. Ano kwa pale kwangu unaona pale. Because when in a place you see everywhere. Kuna fence lakini anasema ndio yule ameshuka. There's a fence there but you can see people from outside. Tukasema tunashukuru Mungu. I said we should thank God. Mungu ameanza kazi. God has started the good work. Atimize nguvu hizo za mwili. Let him fulfill the physical strength. Uzima kamili. The perfect life. Hallelujah. Hallelujah. Mungu awape watu wake. God to give his people. Wasikie hapo la Mungu. When they hear the word of God. Wakubwa kwa wadogo. The elderly and the young. Watoto wetu. Our children. Wasichana wetu. Our girls. Wasichana wetu. Our girls. Na wavulana wetu. And our boys. Na baba zetu. And all our fathers. Na mama zetu. And our mothers. Tupewe kupokea la Mungu. To be given to receive the word of God. Ili Bwana Yesu atuombee.
kwa baba. So that Jesus may pray for us to the Father. Atuponye kule kufuata ya urumwengu. And heal us from following the worldly life. Utaona maneno yanaenea haraka haraka. Very contrary na ya uongo. Useless things are the ones that are spreading so fast. They are nenezwa haraka na kusipa haraka. Those are being spread very fast. Lakini ya kuokoa. But those to save. Shetani anafanya uzito mioyo ya watu kuyapokea. The devil is making the hearts of people very difficult to receive. Yale mbovu yale. But very awkward. Ndio yanapokelewa haraka. Are the ones that are being received very fast. Mungu awape watu wake. God to give his people. Kupokea ya Mungu. To receive the word of God. Kuamini ya Mungu. To believe the word of God. Ili Bwana wetu Yesu Kristo. So that our Lord Jesus Christ. Atuombee kwa baba. To pray for us to the Father. Tupate haja zetu na mema yetu. So that we may get our good things and our hard desires. Tufikie utakaso. And reach to the sanctification. Bwana aliyotuitia. That the Lord called us for. Na kurithi mema ya dunia hii. And inherit all good of this earth. Kwa hivyo naomba tupige magoti. So I ask you to kneel down. Tumuombe Mungu wetu. That we pray to our God. Wale tunaanza na kumshukuru. First of all, we are grateful to him. Kwa kazi njema amefanya katika. For the good work he has started.
Omba tusimame. Ask you to stand up. Na hivyo ndio tunasonga mbele. And that way you are moving forward. Uone lakini tunasafiri rohoni mwetu. That confirms that you are traveling in our souls. Tunakaribia kwa Mungu kwa mema. We are getting closer to God. Tuaminilo ni kwamba believing that piga magoti kwetu si bure. When you kneel down you are not doing that in vain. Tuko nyuma ya mtumishi wa Mungu. We are behind the servant of God. Tunaamini hivyo. And we believe that way. Mungu anatimiza yote tuliyoombayo. God is fulfilling all we are praying for. Na yote tuliyoomba Mungu ameyatimiza. And all we prayed for God has fulfilled. Kwa jina kuu la Bwana Yesu. In the great name of Jesus Christ. Kwa jina kuu la Bwana Yesu. In the great name of Jesus Christ. Kumefanyika kitu. Something has happened. Hallelujah. Hallelujah. Waomba tufunge macho. I ask you to close our eyes. Na dada mmoja atufungie ibada kwa mama. And one sister to close the service with a word of prayer. Nakushukuru baba kwa neno lako. Tunashukuru baba maana umetuwezesha bwana. Katika maombi haya baba. Maana umetuona baba hatuna uwezo. Maana hatuna kule kupokea. Tunashukuru baba maana na mimi. Umesikia kila ombi. Ambayo kila mmoja ameomba. Nami ni Mungu wa mwanzilishi umetusikia. Nami ni Mungu wa mwanzilishi umetusamehe. Nami ni Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Sante Bwana Yesu nashukuru. Roho yako analia tangu Jumapili baba. Maana umetuona tuko mbali. Mungu asante. Sante kuturegesha katika njia yako. Sante baba kuturegesha. Kutusamehe baba. Maana hatupokei. Baba tumesikia mengi. Lakini baba angalia, tumeingiwa na roho ya kusopokea baba. Asante baba kwa neno lako. Tunashukuru e Mungu kwa ule msamaha ambao umetupa siku ya leo. Baba asante kwa ule msamaha. Baba asante kwa kutusamehe pamoja na watoto wetu, pamoja na nyumba zetu, pamoja na vijukuu vyetu. Tunashukuru kwa ule msamaha baba. Maana umetuona tuko mbali, ndio sababu roho yako analia tangu Jumatano. Tangu Jumapili, Mungu wa mwanzilishi, ninashukuru baba, naamini msamaha umetusamehe, utatujalia roho yenye kupokea baba, maana napendezwa na wale wapokeao. Bwana asante, kila mmoja baba naamini umemwajalia baba, umemsamehe, ninashukuru baba. Mungu wa mwanzilishi, tazama mtumishi wako, tazama mtumishi wako. Ulianza kazi njema pake baba. Tunaamini Mungu, ulianza kazi njema. Timiliza uponyaji wa kamili. Timiliza usima wa kamili. Timiliza afya ya kamili ndani mwake. Maana tunamhitaji mtumishi wako. Mungu wa mwanzilishi tunakusi. Mahali palipobakia, tia usima, tia afya, tia nguvu. Mungu wa mwanzilishi, umuinue mahali palipo bakia baba. Kila dhaifu ukauondoe, mtumishi wako awe mzima. Sante baba na shukuru. Maana wewe Mungu ni wa kutenda. Sante baba na shukuru. Baba naamini mtumishi wako baba umetimiza uponyaji wa kamili, uzima wa kamili, afya ya kamili. Mungu asante. Nashukuru baba kwa huo msamaha. Nashukuru baba usamehe kanisa lako. Utukuzwe baba. Sante Mwokozi, tumeanza na wewe. Tunaamini Mungu utatuongoza, utatujalia roho yenye kutafakari zaidi. Nyumba ya mwanzilishi wako, uifinike na utukufu wako, uifinike na damu yako, uifinike na uwezo wako. Uwe pamoja nao usiku na mchana. Na msaidizi wa mtumishi wako, tia nguvu marudufu. Tia nguvu marudufu baba. Msaidie pamoja na nyumba yake. Ninashukuru baba. Naamini pamoja nasi. Baada hii tumeanza pamoja na wewe. Na Mungu naamini utakuwa pamoja nasi. Utatuongoza ukituajalia kutafakari neno hili baba ambayo roho yako analia ajili yetu. Tunashukuru baba. Asante maana umetenda na kutimiza. Ni kwa jina la Yesu. Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote. Amen.